Ukijadiliwa basi tambua ujumbe umefika. Maishani usijisumbue kushughulika na ya watu. Ya watu waachie wenyewe, ila wewe fanya yako yalete athari kwa watu, kwa wakuchukiao na wakupendao. Wakupendao watakuombea dua na wakuchukiao watakuonea kijicho. Ila katika maisha unahitaji sana maadui kuliko marafiki. Maadui watakupa ghera ya kufanya zaidi na kuwazidi, kwani kisasi kwa maadui zako ni mafanikio na ufanisi wako. Maana inawachoma kama mkuki. Bila shaka wakusema watasema kwani wambea wapo na hawana likizo. Bora unafanya yanayofaa basi itawagusa na kisha utasikia wakikujadili. Ima kwa uzuri au hata kwa ubaya, ila fahamu kuwa unapojadiliwa ujue ujumbe umefika. Na hiyo ndio akiba maneno.